Hello mheshimiwa. Eh? Naona ni kama Manila lemewa na ligi. Kweli? Game tatu sasa bila ushindi wowote. Sasa hii Manila na wafansi wao tuwafanyie nini? Nawaomba jameni, kwa unyenyekevu mniombee hawa ndugu zangu. Lakini unajua kwa heshima si ni kuomba? Biblia inasema Mathayo 7 mstari ya 7. Inasemaje? Ukiomba unapewa. Ukibisha mlango unafunguliwa. Na ukitafuta utapata. Naomba vile ya Biblia Mathayo 7 mstari ya 7. Tunakubaliana jameni? Mimi nauliza nyinyi, mnaona hapo iko makosa kweli? Hakuna, hakuna. Hey.